ya dunia ya sungayo bolo angku wisho ya nani kumusha unanifiki masu Baba yetu, Mungu wetu mwema, mfalme
wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mwokozi wetu Yesu Kristo, nguzo ya moto, malaika wa Bwana aliyekuwa pamoja na Branham. Tuko hapa Baba, wewe ungali uko na kanisa lako, ungali uko na bibi harusi wako, ukiendeleza huduma ile ile, ukiendeleza ujumbe ule ule. Baba, asante kwa kuwa hujatuacha wala hujatupungukia. Asante kwa kuwa uko na bibi harusi duniani kote. Asante kwa kuwa unamhudumia bibi harusi, hujampungukia wala hujamwacha. Asante Mfalme, tuko hapa mbele zako, watoto wa Mungu wa kiume na wa kike, tumejikusanya mahali hapa chini ya dari hili ambalo umetupea hili paka siku ile utakapotukuta mahali hapa. Mfalme mwenye rehema, tutadumu kukutumikia mahali hapa, tutadumu kwa uaminifu, tutafanya yote tujuayo kuyafanya vizuri. Tusaidie, kama kuna mahali tunakosea ni kwa sababu hatufahamu, ni kwa sababu ya ubinadamu, tunaomba utuongoze kwa mkono wako wenye nguvu, maana wewe ndiwe mzoefu wa njia hii, sisi hatujaipita bado. Wewe umeokoa mara nyingi, wewe umeponya mara nyingi, wewe umefanikisha mara nyingi, basi tupiganie katika safari hii. Wewe ni Mungu, tusaidie Baba, tusaidie Mwokozi, tunyenyekeza mbele zako. Samehe kila dhambi, samehe kila nia mbaya iliyoko ndani yetu, samehe kila wazo baya linalopita ndani mwetu. Tujalie, tutie nguvu Baba, tusaidie. O Mfalme, hata pale tunapokufa moyo na kuvunjika moyo, wewe ututie moyo, wewe ututie nguvu, tuendelee na safari. Tusaidie Baba, tunakupenda Mfalme, tunakupenda Mfalme. Tuinue Baba, palipo na udhaifu utie nguvu zako Bwana, ukawainue walio wanyonge, ukawainue walio wagonjwa, ukawaponye wote, ukawalete Baba karibu na uwepo wako, wakaishi katika uwepo wako na katika ushirika wako wa daima. Mungu, usituache wala usitupungukie, na kukabidhi maisha watu hawa pamoja na maisha yangu. Usituache, usitupungukie. Pokea sifa zote tulizokuletea, nyimbo zote tulizokuimbia wewe. Hatujamwimbia mwanadamu, tulikuwa tunakuimbia wewe Bwana Yesu, tulikuwa tunakueleza wewe. Ni maombi, kuimba ni kuomba, yote hayo ni maombi Baba. Kote uko ni kuabudu, hata tunapoomba hapa ni kuabudu. Tunakuabudu daima, tuwe nyumbani, tuwe safarini, tuwe ofisini, tuwe shambani, tuwe biasharani, tunakuabudu daima. Tusaidie Baba, tusaidie Mwokozi. Asante kwa kunasikia, asante kwa kunajibu maombi, asante kwa kunajali, unajali sana Baba. Tusaidie Baba, tusaidie Mwokozi, saidia watoto wako. Kila mmoja aliyekuja hapa ana shida, ana haja, anataka ufanye jambo fulani. Mungu mpenzi, hilo ndio tunaleta ibadani, ni kwamba ili tuwe wazuri zaidi, tuwe Wakristo bora zaidi, tuwe baba wazuri zaidi, tuwe mama wazuri zaidi, tuwe Wakristo walio bora na majirani walio bora zaidi. Tusaidie, tusaidie Mungu, tusaidie. Tunakupenda, tunakupenda Mwokozi, Mungu ulitupenda kwanza. Asante.